nilichokuwa nataka ni hiki hapa. Sio wewe. Thank you.
Uwagi ya nisikai. Kwa nini mama? Na wani, mambo mengi. Mbuna dada mala? Yali siku nyingine itakuja. Nimesha pajua kini mbani. Nimesha papamu mna shida. Hai mama. Hai. Asta. Nisaidie kufungua mlango umenishinda. So sinaongea na wewe na maana unisikii. Ah, baba. Mimi najua fulani kwa ajili ya moja ni kucheka. Mwanangu, mwana mtu amekasirika. Bila sababu ya msingi, basi huyu ni mwepo. Ndugu yako matatizo gani? Unauliza shamba baharini. Sasa sikiza. Nenda akamuuliza na matatizo gani alafu uniambie. Ah, wewe baba kweli unitaki. Yaani jinsi alivyoingia na mimi asira yake mimi niende nikamsogelea pale sasa nataka atanipiga vibao. Ah. Na. Mtu mwenyewe alikuwa na asira hivyo. Bora tumwache hivyo hivyo kwanza. Tusi mwache baadaye kisha pumzika kwa mwanzo. Sawa.
Dareti, asa subadilishe nguo uje ulale. Kula kwenye ujala. Asa utakapo unalia mpaka saa ngapi? Sitaki kula. Ona usingizi sikia. Hata tu nikeshe hivi hivi tu mpaka asubuhi. Hakuna uma mimi. Unajisikia mimi ya mapenzi. Nasikia donge sana kwenye moyo wangu. Inamfaa yule mwanamke uliokuwa naye unarusha naye leo jana, lakini si mimi. Shika mzigo wako. Sikiliza hiti. Leo kwako, kesho kwako. Sawa. Na maana wewe ukinikosea mimi sikusamehe. Naomba uketi basi. Betty, I'm going to skip.
kuomba tena sana kuomba hii zawadi nayo ni kwako. Afu yeye anataka tutoke wote. Sawa. Ndio kama ndapata muda. Eti. Sio si, yani ukikasirika. Una yo no me entiendo. Ukiona hivyo na maana maji yameshafika wapi? Wanangu, sina budi ya kuwafahamisha kwamba
Matatizo yote haya ni kwamba mama yenu anataka mimi nimuoe. Yaani baba, kupigana kote, kuumizana kote, tatizo yenyewe ndio hilo. Kumbe baba na mama, sote ndio bado mjaoana tu. Mwanangu, hamjui hilo nalolisema. Mimi nimeoa na nina mtoto. Nadhani mko peke yenu. Na jambo kubwa sana la kusikitisha ni kwamba mimi siwezi kumwoa mama yenu kwa sababu ni shemeji yangu. Nitakwambia nikuahidi baba. Na ahadi ni deni. Naomba nisikilize kwa makini mwanangu. Basi usilie mama. Niambie mama, usilie. Yaani umenielezea kitu kingine kwa ufupi. Niambie kiundani zaidi shemeji yako kivipi? Baba tueleze ili tuelewe na tuache njia panda. Sawa mwanangu, lakini wasaidizi hapa mjini ndio mimi siwataki sana. Sababu wana tabia chafu sana. Sasa tufanyeje? Ah, mimi niko naona bora tu mimi niende nyumbani kijijini nikamlete mdogo wangu Maida. Inawezekana hiyo? Inawezekana kabisa. Okay, tufanye mpango. Nashukuru mdogo kwa kunielewa. Tuko pamoja. Ndio. Okay. Kazi ya. Nashukuru. Na wewe pia. Baadaye. Ah, asante sana. Huyo ndo alizeni. Dadake huyo mke wangu. Ambaye tulikuwa tunaishi kwa raha, kwa upendo, kwa kipindi chote maisha yetu ilikuwa raha sana na starehe. Sasa baba, ilikuwaje mpaka mkatengana leo? Nyamaza, nyamaza, ni mambo ya kawaida. Mimi simekwambia, si mwenyewe unampenda yule mwenyewe jamaa yako yule.
Nyamaza, tumesikia. Nyamaza, usijali. Wewe mwenyewe unapenda kutembea na wazee, lakini ndio hivi usinipende michezo yao wenyewe kupigana pigana. Wewe muache tu. Nyamaza, usijali wala nini. Ya kawaida, usijali. Umesikia? Kitu gani? Nyamaza. Amepigwa na jamaa yake hapa ndio nimetoka kuamulia sasa hivi. Nimetoka kupigwa sasa hivi hapa. Ndio nimekutana naye hapa akanieleza kama amegombana. Maida. Ndio amekupiga namna hii? Yaani kampiga sana. Mimi ndio nilikuwa naamulia. Maida. Kama sio mimi angekufa wewe. Ndio nakupiga namna hii kisa nini? Tasim. Pole mdogo wangu. Bwana, inuka. Hata hivyo Maida, mimi nimekuja kuchukua twende mjini eh. Kweli kabisa. Kama uko tayari, inuka kanitayarishe twende. Mimi sikutani Maida kweli, inuka twende. Twende mdogo wangu. Achana na mambo hayo bwana. Uka nataka mwenyewe lakini. Acha kusema hivyo na bwana, nataka mwenyewe kuvivi. Twende. Ndio jana tupo yeye anaenda na kupata na baba yeye mimi. Mwenye ndo ameataka wewe. Si tu bwana kupata wazee. Waacha kusema hayo maneno wewe. Ameataka namna gani? Tunamuona mwenyewe baada ya sisi vijana tupo hapa kijijini anaenda kupata wazee. Hebu nenda zako huko na wewe. Basi mama usilie. Zako zote utakuwa unafanyia hapa. Sawa. Usijali. Sasa ngoja mimi nitakuletea nguo za kubadilisha manake utakoga mwenyewe, umesikia? Sawa. Ah, usijali. No, hapana nimechoka, tutakula baadaye. Thank you.
Maenda. Daddy Majera. Sasa kunyaga wakati ukiondoka eh? Acha tu niende nafanye nikaoge kwanza. Sawa. Glasi. Ai. No, no, I'm not going to do that. I'm not going to do that. I'm not going to Maida! Benada! Hi! If you're not going to do that, you're going to do that. I'm not going to do that. I'm not going to do that. I'm not going Ina maana mimi masikio yangu ni mabofu kiasi hicho watu wote msisikie. Basi msikie atakuwa mwenda likizo. Nayo uchukue japo taxi kwenye haraka uje nayo. Ah, ndio sawa. Nakuletea sasa hivi. Okay. Maida. Be dada. Mimi natoka kidogo mdogo wangu eh.
Umeshaondoka? Ah, taxi uko njiani? Okay. Hii ndio nafasi pekee nisichezee. Kwanza nikidhibiti hiki kidume, nikipagawishi mpaka kichanganyikiwe kisawa sawa. Ngoja. Thank you.
si sauti ya simu ya mjio wa mwangu zikiti. Imekuwaje tena inalia huko chini ya kochi? Inalia huko ni nani? Maida. Ina maana shemeji yako alirudi nini? Hello. Hello. Nogera Maida. Ni mimi Maida ndio. Nasema hivi. Wewe ni sawa simu yangu. Nimeona kuchini ya kochi hata mwenyewe nashangaa imefikafikaje. Hapo ndio naona nakubatia kubatia hivi. Na tai pia. Utaishi na mkeo. Ah, ilo ilo la bilitano mizi. Niambie kwanza uko hospitali imekuwa? Hospitali? Nimpeleka.
Baada ya kupeleka. Mpokee kule leba. Mlaza. Kwa hiyo imatokea kama kesho saa ngapi? Task yani kwambie. Yeah. Hii ya leo kutoka hapa kwenda hospitali imekuwa ni bahati kubwa sana. Hii ndio mwanzo na mwisho, yani iwe mwanzo na mwisho, naonyesha tena msisitizo. Nisikuona nanyanyua mguu hapa naambia Timaida anaenda hospitali sijui kumwangalia nani. Yani iwe mwanzo na mwisho. Basi siendi hii mpenzi. Siendi. Sawa. Mimi ninachotaka sikupe. Ni barafu moyo wangu. Hilo ndio ninalotakiwa hapa. Ngoja nitandike tulale. Okay. Na leo amna kutoka. Usilie mamangu. Sawa. Usilie mama. Mwanangu. Namshukuru sana Abu tena sana. Imani yake amenipeleka mikononi mwa watu wa dini, wamenipokea vizuri tu. Kama sivyo sijui size ningekuwa mgeni wa nani mimi katika jiji hili mwanangu. Baba. Unajua umemkosea sana mamangu. Kama kuna uwezekano wa kwenda kumomba msamaha, kama kumrudia umrudie tu. Babangu, kwa nini lakini? Leti mwanangu. Ulikuwa kama vile uko katika mawazo yangu. Mimi nilikuwa na fikra hiyo hiyo. Ni jambo ambalo nilikuwa nalifikiria. Asante sana mama. Mama punguza hasira. Zingatia ushauri wangu mwanangu. Naomba usiende. Ukweli mwanangu, lakini kwa sababu itakuwa ngumu siwezi. Mama, naomba usamehe. Ukisamehe nao pia utasamehewa. Mama, mtu anayekutendea ubaya wewe usimtendee ubaya. Akupiga kofi na kushoto ngeuzia kichina naye. Mama, unaamua kufanya hivyo lakini ndio kwa unamkosea Mungu. Natoka katika kundi gani sisi? Unaamua kuharibu familia ya ndugu yako mama. Tutafikiria vipi? Hali ya kulikuwa unajua kabisa uli ni mpia. Na huu ni shemeji yako. Ukaamua kumfanyia hivyo. Bado namwambia akuoe. Hiyo mali ataipeleka wapi mama? Baba, siku zote tunajisemea sisi tuko peke yetu. Kama tunangeka yetu, naomba tumuone tu tuletee. Japokuwa aibu. Aibu. Mwanangu. Mimi kwa niaba ya mama yangu naomba radhi sana. Mungu msamaha sana juu ya jambo lilotokea. Sema kweli.
Ameshafika hapo? Ndio. Aha, sasa mwambie aje kwanza alafu wewe ndio utaletea ile faili muda wa kidogo, sawa? Haya, sawa. Okay, fanya haraka. Shona tu mbusi. Hai tena. Sijui. Aha, hivi kwanza kazi yako mbaliza? Bado ni mmoja sijaipata. Sasa nenda kumsikiliza. Ujue alisema nini. Kama kuna uwezekano wa kumdanganya, so naomba umdanganye boss. Ili upate nafasi ya kutafuta hiyo divu moja iliyobaki. Ha? Danganya. Basi. Mungu ndo anajua. Subiri sana. Uko menda tu? Nikuwa nimetoka mara moja. Vipi kwa? Nikuja kuona. Kwa huku na ubaya. Hakuna ubaya lakini naona ajabu.
nishangae. Nakuomba usiku wa leo. Usiku wa leo nataka uwe na mimi. Unipe namba ya simu kusudi baadaye nikujulishe kwamba nipo hoteli gani unazohitaji. Huyu Anita yuko? Yuko ndani. Hebu kaniite tafadhali. Anita. Shau. Njoka. Bema. Nimekuta mimi. Kuna mtu anataka kuoa. Wewe mtu mwenye anaka wapi afa anaitwa nani? Anaitwa Sam mwanangu. Mama. Unajua matatizo yake huyo? What as fahamu. Anita. Anita. Unajua hiyo hali yako uliyokuwa nayo babako ameshaigundua? Kuna tatizo gani? Nilishakueleza kwamba mimi na mchumba wangu. Na huyo ujauzito nilikuwa nao ndio wa kwake. Kwa hiyo babako ndamwelezaje? Mwanangu, kwani nakili nafanya hivi? Wewe mwenyewe unamwelewa babako jinsi alivyokuwa mkali. Atanielewa mimi nikimweleza hivi unavyoniambia nikamweleza hivi ulivyoniambia wewe. Mwambie. Useme hivyo mwanangu. Unataka unitie mimi kwenye matatizo kama haya? Sawa. Siamini kama niko na wewe. Mimi najiona kama niko kwenye ndoto na uta. Mambo ame. Kwa sasa na wewe ndio timu. So, hicho unachongea kwa ni serious? Yeah. Na kitu kutoka kwa hicho. Na Anita, naomba nikuulize swali. Niulize. Hivi hii tabia ya kulazimisha wanaume kuwa mpenzi wako ndio tabia yako au ndio kwangu? Najua huwezi kuamini. Na
Sijui kwa nini nilifanya hivyo. Lakini naomba uamini. Wewe ndio mwanaume wa kwanza katika maisha yangu. Ya kweli hayo? Kwa nini kuongope? Honey. Forgive me, mpenzi wangu. Kwa hiyo tunafanya. Nimekusamehe. Nashukuru. Naomba ufumbe macho Anita. Nichokuwa nataka ni hiki hapa. Sio wewe. Sasa basi, naomba usinifuatilie. Na ukinifuatilia, utaniona. Pamoja na kuwa hao nitaki, lakini leo umu tumboni na kiumbe chako. Ishi hapo hapo, ishi hapo hapo. Kama una ujauzito wangu, msiwaamini. Wapelekee wale kule, ndio msaki nifuatilie. Sawa.